Moto ulilipuka katikati ya kiwanja. Kuni zikaanguka kwa mshindo mzito. Vumbi likapaa hewani. Ndege wakaruka kwa kelele. Na kwa hofu, mwanamke mjamzito akaanguka chini kwa kishindo. Anguka pamoja na mshindo wa kuni, sauti nzito ilinguruma. Lilikuwa jitu kubwa, jeusi, lenye macho mekundu kama makaa ya moto. Zamani za kale, katikati ya msitu mzito, aliishi fundi wa chuma pamoja na mke wake. Walikuwa wamejenga uzio mkubwa kuzunguka nyumba yao ili kuzuia wanyama wa porini wasiingie. Lakini uzio haukuweza kulizuia jitu. Siku moja fundi huyo alikwenda kwenye karakana ya uhunzi kuwa pamoja na wahunzi wenzake. Alimwacha mke wake akiwa mjamzito mkubwa, karibu kujifungua. Mara tu alipoondoka, jitu likaanza kuja kila siku likibeba mzigo mzito wa kuni. Lilitupa kuni chini kwa nguvu, na kwa hofu na udhaifu, mwanamke akaanguka pia. Kisha jitu liliingia ndani, likapika uji, likala peke yake. Lilimwambia mwanamke, "Wewe mwanamke mjamzito, chukua huu. Usipotaka nitakula kwa niaba yako." Lakini kabla hajaugusa, jitu likameza uji wote. Hali hiyo iliendelea kwa siku nyingi. Mwanamke akazidi kudhoofika, mwili wake ukawa mwembamba kama tete za mtoni. Alipojifungua, jitu lilimsaidia kwa ukali, bila huruma, bila kumpa chakula. Lakini mama hakukata tamaa. Kila siku alitandaza mbegu za mbono juani, akitumaini kuzitengeneza mafuta ya kumpaka mtoto wake. Siku moja Hua alikuja akala baadhi ya mbegu. Mama akamwambia, "Kama nitakutuma, utaenda?" Hua akasema, "Niruhusu nishibe kwanza." Baada ya kushiba, mama akamtuma kwa wahunzi aende akaimbe, "Ewe fundi wa chuma, unapopiga nyundo, fanya haraka. Mke wako amejifungua, amesaidwa na jitu." Mwanzoni Hua alipuuzwa, lakini hakukata tamaa. Aliimba tena na tena. Hatimaye mume akasikia. Siku moja, jua lilipokuwa juu kabisa, fundi wa chuma alirudi nyumbani. Alipomwona mke wake dhaifu kama kivuli, hasira zikamjaa kama simba. "Nitajificha juu ya kuni. Leo jitu litajua mimi ni nani." Jioni, jitu lilifika kama kawaida. Hu. Mwanamke anguka pamoja na mshindo wa kuni. Lakini safari hii mwanamke akajibu, "Na wewe uanguke kwa mshindo huo huo." Jitu likatilia shaka, lakini likaingia, likala, kisha likalala uchi sakafuni. Kutoka kinywani mwake kulitoka povu la kijani, njano na nyekundu, ishara ya usingizi mzito. Kimya kimya, fundi akashuka kutoka mafichoni. Mkuki ukaingia. Mara moja. Tena. Na tena. Mpaka jitu likafa. Baada ya hapo, familia ile ilihama na kujenga makazi mapya mbali na hofu.